Hello? Ah, sema ba, sema kibruto, mambo namna gani unaendelea aje huko? Ah, niko sawa bana, yani ndo nimekuwa natembea hata nimetoka kwa hii jamaa ingine inaitwa Daniel, naona kwake wamefunga, niko natembea kwa hizi estate zote. Nilikuwa na mobilize watu, tuchukue hiyo kitu yenye tulikuwa tunasema nini. So najua deadline ya kufanya campaign inaisha kesho. Sasa nilikuwa natembea ni mobilize watu. Nataka watu pia wawe standby, yani kila kitu ikuwe tu ina run vile inavaa. Si. Wewe uko wapi? Oh, bado uko down. Sasa hii maneno ya chairman bana ndio inanivula kichwa. Unajua estate bila chairman hiyo inaharibu kabisa, hiyo inaharibu kabisa. Sasa sijui tutafanya aje. Sunajua ni kesho ndio inafaa tujue ni nani tunaweka na ndio kitu iendelee. Unajua hata sasa hivi sikifanyika, si hatuwezi jua ni nani ameiba na hatuwezi jua ni nini, ama tutashtaki wapi, ama mtu mgeni akikuja anze kuharibu tu vitu hivyo. Tunajua vitu zitaenda venye hazifai. Sasa ulikuwa kwa mind, ulikuwa unachagua nani? Aye, Ocheng bana, Ocheng wachana na hiyo Jaluo bana, hiyo Jaluo hapana bana. Hiyo jamaa tu ni ndevu, lakini hakuna kitu ingine inaweza fanya. Huyo jamaa ni muoga, si mimi nimeongea na yeye one on one, niko karibu na yeye. Ni rafiki yangu, lakini hata huyo jamaa mimi sikuwa nimemweka kwa mind. Kama umeweka huyo, unaona tu huyo jamaa vile amenona hivyo. Hiyo ni mwili tu na mafuta. Sijuzi ameua hapa kwa AP. Jamaa amekuja hapa anatuambia wanaume ati amepigwa na anapigwa na mwanamke. Au unataka tuweke mtu chairman, mtu anapigwa na mwanamke atatuongoza aje? Kama hawezi ongoza boma lake, mtu hawezi ongoza boma lake, unataka akuja aongoze sisi wanaume eh? Sasa jamaa anakimbia ati anapeleka mwanamke kwa OB, anachukua OP kule na P3. Mwanaume mzima unaweza chukulia bibi P3? Hata nilikuwa nafikiria badala ya huyu mtu kuchukua P3 angechukua tu P2 akuwe mwanamke sasa. Juu sasa vile kunaenda ni kama yeye amekaliwa na mwanamke, amekuwa mwanaume kwa boma yake. Unapigwa alafu unakimbia kwa polisi, unataka kushitaki kumpeleka kwa koti, mtafanya aje kesi na mwanamke? Alafu sasa huyo ndio mtu unataka ati sasa huyo ndio atakuwa chairman wetu. Atatuongoza aje kama ameshindwa kuongoza mwanamke? Mwanamke tu mwenye unaambia pita huku anapita, kuja hivi anakuja. Alafu sisi watu wandefu tutaongoza namna gani? Ah, huyo hapana bana. Huyo wachana na yeye. Mimi nilikuwa nafikiria hii jamaa. Hii jamaa inaitwa nani? Coach. Unajua Coach? Coach ni retired army, alikuwa anafanya Air Force. Alikuwa anafanya Air Force. Jamaa amefanya Air Force, ako na experience, hata alikuwa commander huko. Na alikuwa anaongoza vizuri hizo enzi zake, aliongoza vizuri sana. Sasa niliona yeye anaweza kuwa chairman mzuri. Si tujaribu yeye tuone? Tujaribu tu tuone. Unajua mimi naona anaweza fanya hii estate iwe mzuri kabisa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka pia ukitembea huko mobilize watu useme Kocha anatosha. Sawa? Kocha ako sawa. Ako sawa kabisa. Ako sawa. Hata nasikia huko kwa ushago yao kidogo wachukue yeye akuwe baba kanisa. Lakini ni venye sijui alifanyia nini msichana ya kanisa tena, ni kama unajua wanaume pia wanakuanga na macho zingine za uongo. Lakini hizo ni vitu za by the way, si ndio? Saa kitu muhimu ni sisi tuseme Kocha tosha, alafu hii mambo tukanyage kesho. Unajua kesho tufike site mapema. Saa ukikuwa hata huko town, watu wenye unajuana ukikuja kwa este, tuambie tupie Kocha, achana na Ocheng ban. Ocheng ni ndevu tu, lakini akili ni ya mtoto, hata mtoto ya pipiwano anamshinda. Aya sawa, wacha nitakupigia. Wacha pia nitembee, nataka kuchukua gari langu nikimbia town kidogo, alafu tutaongea sawa. Aya, asante.